مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا يا شهر رمضان، مرحبا شهر السعادة والعبادة. Assalamu alaikum, karibuni katika channel yetu ya Queen Sheba's Kitchen. Kama nilivyoahidi nitawaletea kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani nitakuwa naletea baadhi ya health food, na leo nimewaandalia mkate wa kuku na cauliflower. Mkate huu unatia pia unga wa ngano nzima, lakini kama hupendi unaweza kutumia unga wa ngano wa kawaida. Hapa nina kuku ambaye ni kidari. Kidari kimoja kikubwa nimekikata kwa upana wembamba kama hivyo, bila kukikata kikata vipande vipande. Kwa hivyo nimekikata kama hivyo, halafu nimekoleza uzuri. Kwa hivyo kama huna kidari kikubwa unaweza kutumia viwili vidogo, lakini ukakata kama hivyo ikawa nyembamba. Halafu hapa na kitunguu maji hichi na thom na tangawizi nimepara kwa hii. Kitunguu maji nimepara kwa kutumia hicho cha kuparia chipsi. Kwa hiyo nimechota thom na tangawizi nusu kijiko kikubwa na kitunguu maji nusu kijiko kikubwa. Ikisha nimetia chumvi. Halafu nimetia spice ya mix spice, ya chicken mix spice. Hii nimenunua Aldi, lakini kama huna unaweza kutia spice zako mwenyewe kama paprika, bizari nzima ya unga na giligilani ya unga ukatia ili kumkoleza kuku wako, na ndimu. Uzuri pia kuwa nayo fresh. Kwa hiyo nimemchanganya uzuri na kuweka pembeni ili aweze kukolea wakati natengeneza mkate wangu. Kwa hiyo kama hivyo utafanya na kukoleza uzuri. Taweka pembeni. Tayari nishamkoleza, nimeweka pembeni, sasa natengeneza mkate. Kama nilivyowaambia mkate ni wa cauliflower. Kwa hiyo hili nimebakiza kidogo ili niwaonyeshe vipi nita ipara. Unaona na kwa chenga kama hivyo. Kwa hivyo nimepara kwa kuparia chipsi kama hivyo zitatoka chenga. Unapokata unapara ile ya juu tu mpaka zinamalizika zote. Halafu sasa nataka kuchanganya. Unaona iko kama hivyo, chenga chenga ndogo ndogo. Nimemimina spice zote, nitaziorodhesha chini. Hapa nimetia unga wa ngano nzima, na huu unotia sasa hivi ni unga wa cornflour vijiko vitatu. Unga wa ngano nzima nimetia nusu, na nusu nimebakisha nitatia baadaye. Na kama huna unga wa ngano nzima unaweza kutumia unga wa atta kama unataka kufanya healthy. Na hapa nina mayai nili katika napanga vitu vya kurekodi, nimefanya mayai matatu nimeyatia katika kibakuli, lakini kimoja nimelitoa, nimepiga mawili nimetia, lile moja tutakuja kupaka kwa juu. Kwa hiyo hapa baada ya kuchanganya kama hivyo utachanganya uzuri, halafu utaumalizia ule unga uliobakia. Hii nimefanya hivi kwa kuwa nijue kiasi gani nahitaji kupata unga mwingine zaidi, kwa sababu huu tofauti na unga wa ngano wa kawaida. Kwa hiyo hapo sasa hapo nimechanganya kama hivyo. Na kama unataka kufanya tu mkate wako mwenyewe tu, sio kama uko katika kutaka kufanya diet au healthy tu food, basi unaweza kutia unga wa plain ule flour. Lakini huu utaweka pembeni uli ujikaze. Ikiwa unatumia unga ngano wa kawaida, hapo hapo ukimaliza kuchanganya tu unaweza kufanya mkate wako. Kwa hiyo hapa nimetandaza foil na kuweka cling film ili niweze kutandaza mkate wangu. Na mkate wangu nitauroli kama vile niliwahi kutoa recipe miaka ya nyuma ya roll kebab. Na najua wengi wenu mnakumbuka ile roll kebab, na wengi wameifanyia ile recipe wanaijua. Kwa hiyo una roll kama vile. Kwa hiyo hapa chini nimeweka ule mchanganyiko wa unga na cauliflower na spices zile. Halafu na kwenye spice usisahau kutia chumvi, na nitawaandikia chini. Kwa hiyo unakuwa unaganda ganda, kwa hiyo hapo unaweza kutumia kijiko au spatula kuweka sawa. Na kuweka sawa yenyewe inatakiwa ile iwe nyembamba layer yako ya chini, ili tunapokuja kuroli uweze kuiva mpaka ndani na ule kuku auive. Ukifanya nene haitoiva mpaka ndani. Na nimeweka cling film kwa sababu sitakutia mafuta kama nilivyowaambia, tunataka kufanya health food.
Kwa hiyo ukiwa huna hutaki huhitaji kuweka hiyo, basi unaweza kupaka mafuta kwenye foil wakati wa kuroli ili isije ikaganda wakati wa kuutoa mkate wako. Kwa lile rojo la kuku la extra nimelitandaza, nimelipaka juu ya hiyo. Ni mpaka ile kuongeza testi na muonekano mzuri tu baina ya mboga na kuku, chini kuwe na rangi nyingine nyekundu wakati wa kukata, utaona vipi itavovutia. Kwa hiyo hapo nimezipanga, nimeupanga mchicha huu ni fresh, nimeupanga kote chini. Ikisha baadaye sasa naweka kuku. Ya tayari nishaweka. Kwa hiyo sasa hapa naweka yule kuku wangu. Hichi ni kidari cha kuku kimoja kikubwa. Kiwa huna unaweza kufanya viwili na ukavikata vembamba, kisha ukaja ukaweka kama hivyo. Kwa nimeweka kama hivyo, halafu sasa nitarole. Tayari utaipigilia kama hivyo uzuri, ikae uzuri, halafu sasa utarole. Na utarole kama hivyo unavyoona, unaona? Unarole na ugandamize kwa pembeni, yani uweke uzuri ili usiwe mnene. Unafanya kama hivyo kwa mkono, halafu sasa unaendelea kuroll mpaka mwisho utakuwa unafanya hivyo hivyo. Kumbuka huu tumetumia unga wa ngano nzima, kwa hiyo ni mwepesi kuliko unga wa ngano wa kawaida. Ukitia unga wa ngano kawaida unajishika haraka sana. Kwa hiyo hii hapa huu kidogo umajumaji, lakini unakuwa mtamu baada ya kushaupika. Kwa hivyo sasa hapo tayari ile cling film yake yote nimeizungushia kwa juu na kuzungusha tena kwenye foil na kuchoma kwa dakika 25. Alafu tutatoa na kuivua ile cling film. Kwa hivyo sasa nachoma kwa dakika 25 kwanza, moto 180, tayari nimetoa na toa sasa hii cling film. Kwa hiyo ushajipika na kuku kashao hivyo mle ndani kwa mvuke, kashaanza kuiva. Halafu sasa hapo natoa hiyo ile cling film yote, unaiona inavuka wenyewe. Ugeka ungekuwa umeweka foil inaganda. Kwa hiyo sasa hapo tayari narejesha tena kwa dakika 15 kwenye oven. Baadaye nishaumaliza kupika kwa dakika 15, sasa nautoa kwa kuweza kupaka yai na kufanya uonekane mzuri kwa kumalizia. Kwa hiyo hapo sasa baada ya dakika 15 nimepaka yai juu, unaona ushakuwa mzuri, ushakuwa mkavu. Nimenyunyiza na oats ile kupambia tu, halafu nimeurejesha kwa dakika 5 kwenye oven ili ile yai liweze kuvutia kwa juu. Kwa hiyo tayari mkate wetu na jumla ya muda nimeupika kwa dakika 40. Kwa hiyo tayari mkate unauacha lakini upoe kabisa, halafu ndo unaukata. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran, Ramadhan Karim.